Maji. We are organizing, we are working with the president and the government to make sure we resettle you. Nikimalizia, Your Excellency, baba yangu, anaitwa Francis Atuoli, juzi nilimuona kwa kanisa. Normally we have a service on the last Sunday of April. Na hiyo service huwa ni inafanywa kule St. Joseph's, a church with rich history. I explained that history last year. Unfortunately, I couldn't join wafanyikazi kwa sababu tulikuwa office of the president under the chairmanship of head of public service in a long meeting addressing the, you know, crisis or rather the challenges we are in. Lakini Papa Francis Atuoli, niliona ukisema unasikia uchungu. Ulisema unasikia uchungu sana ukiona mtoto wako governor akipigwa ama akitajwa. Ningependa kukuambia papa, usisikie uchungu, ni kawaida, ni siasa. Na hiyo siasa huendelea, sisi ni viongozi. Ile kazi ambayo tunafanya Nairobi, kuna watu ambao wanataka tupoteze focus. Hatutapoteza focus. We know what needs to be done. We know the progress we are making. So usisikie uchungu. Unajua hata mimi nasikia uchungu nikiona wewe ukipigwa. Na nimeona umeanza kuchokozwa. Lakini usife moyo pia wewe papa. Wale wametumwa kunichokoza pia ndio wametumwa wale wanakuchokoza. Na itaisha. Hiyo ni siasa ya kawaida, itaisha. Stand strong, stand firm. You're the leader of the trade union movement, not just in Kenya, but in Africa. You must be respected. Francis Atuoli apatiwe heshima yake kama kiongozi wa wafanyikazi katika sio tu Kenya, lakini katika bara la Afrika. Na pia wafanyikazi wetu wasitumiwe vibaya. Papa Atuoli, unajua nimekuwa patron wa private security workers. Niliwapeleka State House and Your Excellency the other day, we were with them at Uhuru Park. They're asking, asanteni, they're asking, tulieni, wanauliza pia waje kukuona. There are 1.3 million of them in the country. Wale maaskari wetu walikuwa zamani wanaitwa watchmen, sikuizi wanaitwa private security workers, officers. They want to come to State House to see you. We have asked Raymond Omolo, PS, if you integrate the workers in the security sector to our security infrastructure, we'll have a safer country. Ni wako zaidi ya nyumba kumi, yao ni nyumba zote. In Nairobi, we have more than 450,000 of them, you know, guarding several installations. So tumesema, Mzee Atuoli, don't worry. Na usinisikilie uchungu, ni kawaida. Sisi upigwa kila siku, wanasema nyanyako ni mchawi, wanasema sijui ulifanya nini. There will always be something. Even if you do the right thing, people will always speak. But the president told me one day, if you're a politician and a leader and you want to be popular every day, resign and sell ice cream. Ukiuza ice cream, nata uze bure, ndo watu watakupiga. Lakini kama kiongozi, there will always be an opinion about what you do. So we thank you, wafanyikazi wetu, tuko na nyinyi. Tunaomba madaktari wetu, jameni, turudi kwa meza, tumalize mazungumzo yetu ili turudi kutibu watu wetu, sana sana sasa ambapo tuko na jangwa hili la mafuriko na la mvua. We need all our doctors. Na shukuru madaktari wa Nairobi walirudi wengi wao, around 80% are back there. Wale ambao wako nje, tafadhali, hakuna jambo ambalo haliwezi tatuliwa, tuwezi kurudi. Mungu awabariki, tunawapenda, asanteni sana. Asante sana Governor Nairobi, na viongozi wa Nairobi pia walionena machache. Kwa heshima Mheshimiwa Rais, sasa naomba nimwalike Sister Jacqueline Mugo, Executive Director, Federation of Kenya Employers, anene machache. Karibu. Your Excellency William Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya. Your Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya. Your Excellencies, the Ambassadors and High Commissioners present, Governor.